taswira hili tosha kueleza majonzi walionayo wa Tanzania juu ya msiba huu uliopoteza nguvu kazi ya vijana wawili tena wataalamu wa masuala ya anga. Safari ya mwisho ya Nelson Mabeyo iliandaliwa hapa Busega nyumbani kwao. Misa takatifu ya wafu ya kumwombea marehemu Nelson ikifanyika hapa katika kanisa la Mtakatifu Yuda Thadei Irumia, Jimbo Katoliki la Shinyanga. Katika misa hii Askofu Michael Msunganzira wa Jimbo Katoliki la Musoma anaonya juu ya vifo vinavyosababishwa na binadamu kwa kisingizio cha uzazi wa mpango. Na hata tusisebe kwamba mtoto huyo amenivamia, hapana. Ni kiumbe cha Mungu kitakatifu. Serikali ikitetee, ikilinde na ikikuze. Tusikipoteze kiumbe hicho eti kwa sababu ya uzazi wa mpango. Hapana. Tukilinde kwa sababu kuna mpango wa uzazi. Na mpango wa uzazi kauanzisha Mwenyezi Mungu. Tufate. Kwa familia, huu ni msiba mkubwa unaohitaji uvumilivu wa hali ya juu. Alikuwa anauziwa, basi alijua kusamehe mara moja. Tunakuomba Baba Mwenyezi utupe roho ya kustahimili yale mauzi, lakini kuwasamehe na wengine wanaotukosea. Salamu za viongozi, kila mmoja alieleza alivyoguswa, lakini zaidi wakitoa nasaha zao. Nelson amekufa kifo kitema kwa sababu hakusumbua Watanzania. Ilikuwa tegemeo la Watanzania. Alikuwa rubani ambaye kila mtu alikuwa anamtegemea. Lakini wewe umezaa watoto 10, wote vibaka, wote wezi. Kwa hiyo tulichojifunza kwa Padre Mabeyo kwamba kuzaa, yes, malezi muhimu ili watoto waweze kufikia malengo wanayotarajia. Wale wakubwa zake ambao bado Mungu amewapa uzao, wakibahatika kupata mtoto wakiweka jina lake. Basi tumekuwa tukiita watoto majina ambayo watu ambao tukuona. Basi wao ni wakubwa, wakipata mtoto wa kiume wakisema huyo ni Nelson, aliwahi kuwa pilot, alipata ajali kwenye miaka 22, itakuwa ni kumbukumbu ya mtoto. Kwa ishara hii, safari ya kuonana na Nelson inabaki kuwa fumbo la imani huko mbinguni tukijaliwa. Lakini ni msiba unaoacha masikitiko kwa wengi, sio tu kwa msiba, lakini msiba kwa kijana mdogo. Safari ya mwisho ya Nelson Mabeyo inaishia hapa nyumbani kwao Busega mkoani Simiyu. Lakini funzo kwa vijana na wazazi ni kwamba katika umri wake wa miaka 24 alikuwa tayari ametimiza ndoto yake ya kuwa rubani akiwa ameajiliwa toka mwaka 2017. Je, wazazi na vijana wenye umri sawa na huo mnajitathmini vipi? Mimi ni Pro Justus Binamungu wa Star TV.